tumekuja katika muda ambao na sisi kwenye siasa ya uongozi wa baraza la masheikh tunataka kuwafanya mtandao na nyote watangaza dini ambao mko nje, watoto wa nyumbani ambao mtoka nyumbani, tuna mradi ule wa nahnu awalan, kwamba tuwahusishe wasomi wote wa dini ambao wana asili ya kule nyumbani wote pale. Kama hapa South Africa tufungue mtandao, tufungue mtandao vijana wa Burundi wako Belgique, tufungue mtandao huyo vijana wa Burundi wako Amerika, ili wasisahau kwao, kwa sababu kule ndio asili. Pawepo mtandao kwa ajili ya kwenda wanalinda maadili. Imegundulika kwamba watu wengi wanahama sehemu, wanataka wabadilike, hata misimamo ya dini ibadilike, wajikuta wametoka kwenye msimamo wa sunna walilewa nao nyumbani kwao. Lakini ule mtandao ukiendelea, bila shaka Mwenyezi Mungu atajalia mtahifadhi sunna zenu na watoto wenu mtawalea kwa sunna, na hata wakitaka kurudi nyumbani watarudi nyumbani wamehifadhi sunna inshallah. Nilikuwa na swali moja tu. Samahani kwa kuchukua muda wako. Hamna shida. Naam. Lenyewe ni kwamba ni sifa gani hasatan kwa imam anabidi awe nazo kama mtu imam, kama mtu mwenye majukumu ya uimamu? Ni sifa gani lazima azitembelee inshallah? Kule hali sifa za imamu kuna zinarudia kwenye aina mbalimbali ya mtazamo wa hiyo kazi ya imamu ambayo anataka kutekeleza. Kuna sifa za khuluq, za kitabia, na kuna sifatu amalia, sifa za kazi za kivitendo ambayo inabidi awe nazo pia, na sifatu ijtimaia na sifa za kijamii. Zote hapa zina tofauti. Ama sifa za kitabia, ya kwanza kubwa sana kabisa katika sifa ya mtu ambaye anataka kuwaongoza watu ni tawadhu. Mtu kuwa mtu wa kujiweka chini, usimutarafi ala alqaum. Usijifanye kwamba maadamu umekuwa imamu wewe umeshakuwa juu yao, wale wako chini yako. Sina kusiku zote ukiwa na sifa ya kujiweka juu na kuwa na ile sifa ya ujbu. Na ujbu ni ugonjwa unawateketeza watu wengi sana, na hasa unawatembelea watu wenye imani, wenye uchamungu. Watu wanaanguka sana kwenye uchamungu, watu wenye sifa za uchamungu kwenye ujbu, maradhi ya ujbu. Ujbu ni mtu mwenye anajiona kama yeye iko bora, anafikia daraja hataki hata kuona wengine kama wanaweza kumshauri kitu au kumuongoza kitu. Hiyo ishakuwa na ndio daraja, unaanguka kabisa, unaharibika. Lakini kuna sifa ya tawadhu ya mtu kujiweka chini. Mtu anasema wama tawadhu ahadun lillahi illa rafa'ahu. Mtu hawezi kujiweka chini, yani unajirudisha chini, Mwenyezi Mungu atakupandisha, utakuwa juu. Hiyo ndio sifa ya kwanza mtu awe nayo. Sifa ya pili awe ni ikhlas, awe na ikhlas, awe mtu ni mwenye kuwa na kumpokesha Mwenyezi Mungu na kufanya mambo yake yote kwa ajili ya Allah na kutarajia malipo kwa Allah. Usifanye ile kazi kwamba ni sababu ya kufikia kwenye malengo fulani, ni sababu ya kujionesha, ni sababu ya kujitukuza, lakini unafanya matendo yako ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ambacho ni kikubwa sana, hubbul khairi lil akharin. Wewe ni mtu ambaye unawapendea wengine khairi. Ikiwa imamu ambao bado unapijipenda mwenyewe, ambayo inaitwa al-anania, unataka unajitazama wewe mwenyewe, hauangalii wenzako khairi. Kuna khairi utaziona wewe kama imamu ambao ungelikuwa ni aula uzifikishe kwa umma wako, hazitofika kwa sababu hauwapendei wengine khairi. Lazima uwe ni mtu ambaye unawapendea wengine khairi, ili uwashirikishe wengine kwa yale mazuri ambayo yatakujia kama imamu, kwa ajili ya kutaka kuwatazama wenzako, kwa una moyo wa kuwapendelea, na wao wote wapendelea na utawafuata. Hizi ni sifa imamu anatakiwa awe nazo. Ama ukiwa anani, mtu mwenye kujipenda, kila kitu atajikusanyia yeye mwenyewe, hatimaye atajikuta yuko kwenye uadui na wale ambao anawaongoza. Hizi ni katika baadhi ya sifa ambazo zinatakiwa kitabia. Alafu na tabia nyingine ambayo ni muhimu sana, wewe uwe hadhiran, uwe mwenye kutahadhari kile ambacho unawahimiza wenzako, wewe aula man yati bihi, wewe ni wa kwanza mwenye kukifanya. Na kile unachowakataza watu, aula man yantahi minhu, wewe ni wa kwanza mwenye kukiacha. Usije kuwa katika wale ambao unawaambia watu kitu alafu wewe ndio unakuwa kwanza kukifanya kibaya,
unawakataza watu kitu kibaya, unakuwa kwanza kukifanya, unawaamrisha watu kitu alafu hauonekani kwenye kile ambacho uliwaamrisha watu. Hizi ni sifa kubwa ambazo zinatakiwa kwa imamu, 4 kubwa: ikhlas, tawadhu, hubbul khairi lil akharin, awe ni mtu hadhiran fima ya'muru bihi fayati bihi wa fima yanhanu fayantahi anhu. Hivyo utakuwa imamu mzuri, utaleta faida kwa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie. Zinakuja sifa amalia, sifa za kivitendo. Wakati wewe unafanya ile kazi, uwe na siha nzuri. Imamu anatakiwa kuwa iko na afya nzuri ambayo itamfanya aweze kuwa control wa mama zake vizuri, awe na quwwatul basira, uwe na muono mkubwa wa kuona mbali. Unaweza ukaona jambo ambalo litawadhuru mapema ukawatahadharisha. Usini mtu umefungwa macho hauoni. Kuna mambo ya kuwateketeza watu, unaweza ukawatahadharisha, hujui kitu. Kwa hivyo uwe na quwwatul basira, uwe na muono wa mbali, unaona vizuri sana lile ambalo wenzako wajaliona, tayari umeliona ili ulitahadharisha. Hilo linatakiwa imamu kuwa nalo. Alafu inakuja sifa ya ilmu, uwe na ilmu ambayo itakuwezesha kuwaongoza watu na kuwaelekeza watu vizuri. Kisha katika hiyo hali ya kuwa na ilmu ndio itakujalia kuwasaidia wenzako na nini, na uwe na kama ni sauti, iwe ni sauti nzuri sana ambayo itakuwa inawavutia maamuma zako wakati unawaswalisha, inapendeza pia wewe hivyo. Hizi ni sifa ambazo zinakuhusu wewe kikazi. Kuna sifatu ijtimaia, sifa za kijamii. Uwe ni rajulu ijtimai, uwe ni mtu wa watu.